A Kenyan High Court has put a temporary freeze on the implementation of a $2.5 billion health partnership deal with the US. Marekani imejikuta katika mkwamo mkubwa kufuatia mkakati wake mpya wa misaada ya afya duniani uliotangazwa Septemba 2025. Mpango huo uliwasilishwa na utawala wa Trump kama hatua ya mageuzi makubwa. Unahusu mabilioni ya dola kwa ajili ya mifumo ya afya, ufuatiliaji wa magonjwa, maabara ya kisasa na ushirikiano wa kitabibu. Nchi 20 za Afrika na 4 za Amerika Kusini tayari zimetia saini makubaliano ya awali. Kidhahiri, mpango huo unaonekana kama fursa ya kuimarisha sekta dhaifu za afya barani Afrika, lakini masharti ya makubaliano hayo yamefichua ajenda ya siri ya Marekani na kuibua upinzani mkali. Miongoni mwa masharti yaliyowekwa na utawala wa Trump ni upatikanaji wa madini muhimu barani Afrika. Aidha, nchi za Afrika zinashurutishwa kuikabidhi Marekani taarifa muhimu za kiafya za wananchi kama vile rekodi za wagonjwa na data za maabara. Kwa mataifa mengi ya Afrika, masharti hayo yamevuka mstari unaogusa faragha, usalama na mamlaka ya kitaifa. Kenya ilikuwa ya kwanza kupiga kengele ya hatari. Mahakama Kuu jijini Nairobi ilisitisha utekelezaji wa makubaliano hayo baada ya kesi 2 kuwasilishwa mahakamani. Waliofungua kesi hizo wanasema mpango huo unahatarisha haki za wananchi na unatoa mianya ya udhibiti wa nje katika mifumo ya afya ya taifa. Zambia nayo imesimama kidete. Mazungumzo na Washington yamekwama baada ya Marekani kuhusisha ufadhili wa afya na upatikanaji wa madini muhimu ya Zambia. Waziri wa mambo ya nje wa Zambia, Mulambo Haimbe, amesema masharti hayo yanakiuka haki za wananchi na yanatoa upendeleo usio wa haki wa kampuni za Marekani katika sekta ya madini. Kwa nchi ambayo ni mzalishaji wa pili mkubwa wa shaba barani Afrika, misaada hiyo ya Marekani ilikuwa na malengo ya uporaji wa data za afya na pia madini. Zimbabwe pia imekataa katakata. Serikali ya Harare imetupilia mbali msaada wa Marekani wa dola milioni 367 ikisema haiwezi kukubali kubadilishana taarifa nyeti za afya kwa ajili ya ufadhili huo. Msemaji wa serikali Nick Mangwana ameuita mpango huo wa Marekani kuwa ni biashara isiyo ya usawa. Ghana nayo imepinga vikali mpango huo wa msaada wa afya kutoka Marekani. Wakuu wa Accra wametaja hofu kuhusu faragha ya data na uhuru wa taifa kama sababu kuu za kukataa. Wataalamu wa afya barani Afrika nao wameongeza sauti zao. Daktari Jean Kaseya, mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa barani Afrika, amesema kuna mashaka makubwa kuhusu uwazi wa mikataba hiyo ya Marekani. Wataalamu wanaonya kuwa masharti hayo yanaweza kuyapa makampuni ya dawa na teknolojia ya Marekani nafasi ya kupata faida kubwa. Pia yanaweza kuongeza ushawishi wa kisiasa wa Washington katika mataifa yanayopokea misaada hiyo. Na hapo ndipo swali zito linaibuka katika mazingira ambayo Rais Donald Trump amewahi kutoa kauli za kibaguzi za kuzidhalilisha na kuzitusi nchi za Afrika. Je, mpango huu wa misaada unalenga kweli kuboresha afya za Waafrika au ni mkakati mpya wa kuongeza ushawishi wa kibepari kupitia uporaji wa data muhimu za afya na madini ya bara Afrika?